Katika video hii nitafundisha swala zima la YouTube thumbnail ni nini, vitu vya msingi vya kuzingatia unapochagua thumbnail, lakini pia process ninazozipitia katika kudesign thumbnail. Na hakika video hii itawasaidia watu wote, graphics designer pamoja na YouTubers wenye channel zao, kwa maana hii ni video ambayo ina muhimu sana kuitazama mwanzo mpaka mwisho. Kabla tujaanza kujifunza, ningependa kwanza tufahamu thumbnail ni nini. Thumbnail ni kipicha ambacho kinakaa juu ya video, ambacho kinakuwa kimerahisisha kubeba ujumbe uliopo ndani ya video. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa, kwa watu ambao hamfahamu, ni kwamba mtu anavyo search kitu katika platform ya YouTube ama platform yote ya video, cha kwanza kabisa ni title na kinachofuata ni thumbnail. Lakini thumbnail inabeba nguvu kubwa sana. Kwa mfano, ukiingia kwenye YouTube channel yangu, unaweza ukaona kabisa kwamba hizi ni baadhi ya video nilizo upload, lakini kuna kuwa na kipicha ambacho kinabeba message kwa ufupi ya nini kilichopo ndani ya hiyo video. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Kwa mfano, naweza nikaingia hapa nikasema labda jinsi ya kupiga picha kwa kutumia simu. Unaweza ukaona kwamba video zangu nyingi zimekaa juu, lakini hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu YouTube imerecognize kwamba hizi video zina thumbnail nzuri, zina title nzuri ambazo zinakuwa connection, na kisha baada ya hapo ndipo zinafuata za watu wengine. Na si kwamba zimewekwa kwa sababu labda video zangu zina views nyingi, hapana. Unaweza ukaona kuna mtu hapa na video yake ina viewers zaidi ya 6,000, umeona, lakini yangu imekaa juu kwa sababu ya jinsi YouTube inavyo treat hizi thumbnail. Unaweza ukaona thumbnail yangu mimi iko vizuri kuliko thumbnail hii na vitu vingi. Kwa hiyo tutakuja nitaelezea ina maana gani. Kwa mfano, turani test hapa tuweze kuona kwamba kati ya thumbnail A na thumbnail B, unadhani ipi iko sawa au ipi itamfanya mtu click kuangalia hiyo video? So automatically mtu ataklik kwenye A. Kwa sababu gani? Kwa sababu ipo clean, iko safi, ipo simple. Ukija test ya pili ni kwamba unaweza ukaona hizi zote tumetumia maandishi makubwa, tumetumia picha ambazo ni simple, lakini ukiangalia kwa haraka unaweza ukaona kwamba thumbnail namba herufi B au thumbnail B ndio ambayo ime stand out. Manake ukiweka kwenye platform ya YouTube pamoja na watu wengi wata recommend kuangalia video B. Kwa sababu gani? Kwa sababu thumbnail ipo connected na kitu ambacho kinazungumziwa, kwa maana nimesema camera settings, lakini pia unaweza ukaona kwamba thumbnail inaonekana kabisa kwamba kama mtu ana set. Kwa hiyo automatically mtu akiwa na search atasema yes, itakliki hii kwa sababu anakuwa connected, anakuwa na feelings kwamba hii thumbnail itakuwa na kitu kizuri, hii video itakuwa na vitu ambavyo I wish nivijue, kwa maana jinsi ya kuseti kamera ukitaka kushoot video ama picha. Test ya mwisho ni kwamba unaweza ukaona kwamba hapa kuna thumbnail A na thumbnail B. Unaweza ukaona kwamba thumbnail A in writing skills kwa ajili ya for kids, kwa ajili ya watoto. Unaweza ukaona kwamba thumbnail A iko connected, iko relevant na title. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza ukaona hata huu mkono ni wa mtoto mdogo, lakini pia unaweza ukaona hata mwenye mtu ambaye ametumika kwenye thumbnail anaonekana ni mtoto mdogo. Kwa hiyo hata mtu ambaye ana search video automatically anakuwa na feelings kwamba kilichopo ndani kitakuwa kipo related na ninachokitafuta mimi, kwa sababu nataka kujifunza writing skills kwa ajili ya watoto. Labda nataka wafundishe watoto hizo skills waweze kujifunza kuandika. Kwenye kudesign thumbnail wengi huwa wanachukulia simple, lakini binafsi huwa naanza kwanza kusketch idea ya title kabla sijaanza kushoot video. Kwa hiyo naanza kusketch idea ya title, then nikimaliza kusketch idea ya title na kuja kudesign thumbnail. Sasa kwenye thumbnail mara nyingi huwa inategemea kama na video yangu ni kipindi ambacho kinaonyesha process mwanzo mpaka mwisho, huwa thumbnail na design mwisho, lakini tayari ninakuwa na idea. Kwa baada ya kufanya kitu fulani huwa na design hiyo thumbnail. Lakini
kama video naelezea vitu ambavyo sio process za mwanzo mpaka mwisho, huwa naanza kudesign title, kisha nakuja na design thumbnail. Baada hapo ndipo naanza kurekodi ama kushuti video husika. Kwa hiyo kuna njia mbili za kupata picha nzuri kwa ajili ya thumbnail. Njia ya kwanza ni kupiga picha subject zako ambazo zimetumika katika hiyo video husika. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukajipiga picha mwenyewe baada ya kurekodi hiyo video au kabla ya kurekodi hiyo video, umeona. Lakini kama unashuti kipindi cha labda cha mapishi, ama unashuti kipindi ulikuwa unaonyesha jinsi ya kuchora ama jinsi ya kunywa kinywaji fulani, maana yake utafuta mtu akupige picha ama utapiga picha mwenyewe. Hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni kwa kutumia stock photo. Kwa mfano kama hizi thumbnail zote ambazo unaziona hizi, kuna hii zote hizo nimetumia stock image. Na platform namba moja ambayo napenda kutumia kudownload picha ni Pexel ama Unsplash. Kwa mfano sasa nataka ni design thumbnail, lakini kichwani mwangu nakuwa na picture kwamba kipindi changu nitachokiupload kesho ama leo kitakuwa ni kipindi cha mapishi, ambapo nitafundisha labda jinsi ya kupika pilau. Kwa hiyo nitaandika jinsi ya kupika pilau. Hiyo ndio itakuwa title. Kwa baada ya kuandika title, unaweza ukafilm kipindi kisha ukapiga picha, au kama hauwezi basi unaingia mtandaoni. Kwa mfano naweza nikaingia kwenye website ya Pexel, kisha ingia kwenye website ya Pexel, nitaandika tu labda cooking au cooking at home, nitabonyeza enter, vyovyote vile. Kwa zitakuja picha tofauti, nitaangalia picha ambayo inahusiana. Kwa mfano usije ukawa unasema unapika chapati halafu ukaweka picha labda ya tambi, hiyo inakuwa sio relevant. Kwa hiyo hakikisha unatafuta picha ambayo unahisi kabisa kwamba yes, hii inahusiana labda na pilau ama inahusiana labda na kile kitu ambacho unakifundisha ama unachokifanya. Kwa mfano utasema picha kama hii. Kwa hiyo ndio picha, lakini tutabidi tuiframe. Kwa hiyo nitaiframe vizuri kabisa mpaka pale nitakapoona kwamba yes, hapa itakuwa ni vizuri. Sawa. Kwa hiyo nitascale kama hivi. Kwa hiyo na scale hivi kwa sababu naangalia ni wapi nitaweka text. Binafsi nimeona kabisa kwamba ukiweka maneno pembezoni, iwe kushoto ama kulia ama juu, ndio inapendeza zaidi kuliko kuweka maneno katikati yakawa naingiliana na text. Kwa hiyo mimi nitakachofanya nitaweka hivi, nitasogeza kama hivi, natosha hapo. Kisha nitachokifanya kingine ni kwamba nita create solid layer, kisha nita click hapa hivi kama hivyo. Baada ya hapo nitakachokifanya nita create tena solid layer, labda nitaweka rangi kama hii nitaipandisha juu, kisha nitaenda kwenye gradient tool, nita click hapa, kisha nitashikilia shift, hakikisha black iko juu, white iko chini, nita draw kwenda hivi kama hivyo, umeona? Iko hivyo. Kwa hiyo nitaandika hapa maneno yangu, labda nitaandika neno kupika. Kupika pilau kama hivyo. Neno pilau nitaliscale kwa sababu ndo target. Nitapandisha juu kidogo hivyo kama hivyo. Nitaweka hapa, nitasogeza hivi. Labda picha hii nitaisogeza hivi kidogo. Umeona? Kwa hiyo hapo unakuwa tayari ushapata picha safi kabisa ya kudesign ya kuweka kwenye thumbnail kwamba jinsi ya kupika pilau. Kwa hiyo mtu anakuwa tayari akizoom, akiingia kwenye simu, akisearch, anakuwa anaona neno pale nampa kwamba kupika pilau, alafu pia picha ya pilau pembeni inaonekana. Kwa hiyo inaweza ikaa kushoto ama inaweza ikakulia,
lakini mimi au juu, lakini mimi wasishauri ukachukua neno kama ili kupika pilau ukaliweka katikati kama hivi, inakuwa inaharibu picha. Umeona? Kingine cha kuzingatia unapo design thumbnail kwa ajili ya YouTube ama kwa ajili ya video, hakikisha kwamba unatumia fonts ambazo ni bold, fonts ambazo ni kubwa. Kwa mfano mimi fonts ambazo napenda kutumia Poppin, kisha nahakikisha Poppin naweka black italic, naonaga tu inakuwa stylish fulani. Lakini kama space inakuwa ni ndogo, huwa napenda kutumia fonts za Bebas. Kwa hiyo naweza nikatumia Bebas sometimes. Kwa mfano Bebas unaweza ukaona hivyo, naweza nika scale haya maandishi kwa sababu Bebas inachukua nafasi kubwa sana, inakaa kama hivi. Hivyo. So inategemea, kama nafasi ni ndogo natumia Bebas kwa sababu iko compressed, na kama nafasi ni kubwa basi natumia fonts ile ambayo ni Poppin. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza ukadesign thumbnail ambazo ni eye catching, zitakazofanya uendelee kupata views na subscribers wengi, kwa sababu kwa asilimia kubwa huwa watu wanazifuatilia sana thumbnail pamoja na title kabla hawaja play video yako. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kumbuka kusubscribe, kushare ili ujumbe na elimu iviwafikie watu wengi zaidi.